Yo, mambo vipi? Kwenye show yako ya Kikapu Kwanza, wiki hii tutakuwa tuna baadhi ya maswali ambayo tutapenda wewe kama shabiki uweze kuchangia na kuweza kutusaidia sisi kuhusiana na mawazo ambayo utakuwa nayo. Na kwa hivi sasa na kwa leo tutakuwa tuna swali ambalo linahusisha timu ya vijana City Bulls, timu ambayo ndio mabingwa watetezi wa ligi ya Arabia Dar es Salaam. Na tungependa sana kiundani tuweze kujua kwa wewe unaona nini, tatizo liko wapi kwenye timu ya vijana City Bulls, kwa sababu vijana ndio mabingwa watetezi, lakini pamoja na kuwa mabingwa watetezi wameweza kupoteza mechi tano muhimu kwenye ligi ya Arabia msimu huu wa mwaka 2020. Hapa tukisema mechi tano namaanisha kuna mechi mbili za msimu ule ambao umefutwa na mechi tatu kwenye msimu huu mwingine. Na msimu huu ameweza kupoteza mechi na Pazi, mechi ya kwanza, akaja akapoteza mechi na Oilers, amekuja kupoteza tena mechi na Savio hivi juzi. Na bora mechi ya Pazi na Oilers kulikuwa kuna kipindi ana lead, kuna kipindi anakuwa yuko chini. Lakini kwenye mechi ya Savio amekuwa yuko chini kuanzia mechi inaanza mpaka mechi inaisha. Sasa tungependa kujua kwa wewe unavyodhani tatizo liko wapi kwa timu ya vijana. Je, ni mawasiliano mabovu kati ya kocha na wachezaji, au ni wanasema homa ya mchezo pale ambapo inahitajika kufanya maamuzi sahihi muda sahihi ambapo mashabiki tuweze kufurahia kitu ambacho kinaendelea uwanjani? Asante sana, tuonana na wewe tena katika show yako ya Kikapu Kwanza.